my beautiful subscribers, welcome back to my channel, and it's your girl Diva of the old time. Another day, another recipe. Na leo nawaletea recipe nyingine ya skonzi, laini na tamu sana. Kwenye bakuli lako utaweka unga wa ngano nusu kilo ama vikombe vinne kama unatumia measuring cups. Kisha utaongeza sukari vijiko vitatu vya chakula. Chumvi utaweka nusu kijiko cha chai, hamira utaweka nusu kijiko cha chakula. Baada ya hapo utachanganya unga wako vizuri. Kisha changanya unga wako vizuri, utaongeza mafuta robo kikombe. Kama unatumia measuring cups ni moja ya nne. Hapo mimi sikuweka mafuta yote kwa sababu nilikuwa nataka mengine niyatumie baadaye. Kwa mtaona tu huko mbele niliyatumiaje baadaye. Baada ya hapo sasa utakuwa unaongeza maji huku unaendelea kuchanganya unga wako mpaka utakapo unga wako utakaposhikana vizuri, na mimi nilitumia maji kikombe kimoja na nusu. Nitaweka mahitaji yote kwenye description box hapo, kwa hiyo kama kuna kitu kimekupita, fungua description box na usome hapo, utayakuta mahitaji yote. Kwa hiyo nitakuwa naenda hivyo na ongeza maji kidogo kidogo na changanya na changanya mpaka unga wangu utakaposhikana vizuri, then nitaendelea kukanda mpaka unga utakapolainika. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana, please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Pia ukipenda video hii usiache ku like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kuniachia comment yako hapo chini. Kwani unga wangu umeshashikana sasa, nitaendelea tu kukanda hivyo mpaka nihakikishe unga wangu umelainika vizuri. Yale mafuta nilokuwa nimebakisha sasa nitaongeza hapo. Alafu nitaendelea tena kukanda unga wangu. Ili kupata matokeo mazuri ya skonzi zako, kanda unga wako mlaini. Yaani hakikisha unakanda unga wako mlaini. Yaani hakikisha unga ni mlaini vizuri, ndio utapata skonzi laini. Kanda unga mgumu hautapata matokeo mazuri. Kwa hiyo jitahidi, usifanye haraka sana, chukua muda wako, kanda unga wako tu vizuri mpaka utakapo lainika vizuri. Kwa utakuwa tunaendelea kukanda unga wako hivyo mpaka utakapokuwa tayari. Na unga wako ukishakuwa tayari utapaka mafuta chini ya bakuli. Baada ya hapo utaweka unga wako na utafunikia kwa muda wa dakika 30 mpaka utakapoumuka. Na baada ya unga wangu kuumuka sasa, kwa baada ya dakika 30 unga ukawa umeshaumuka, kwa hiyo nitautoa hewa kama hivyo. Nitautoa hewa na baada ya hapo nitachukua sufuria yangu ya kuokea skonzi. Nitaipaka mafuta vizuri pande zote, chini na pembeni. Nitaipaka mafuta vizuri. Kama mnavyoona sufuria inang'aa mafuta, yani paka mafuta vizuri pembeni na katikati. Baada ya hapo sasa nitaanza kukata madonge. Utakata tu kama unavyokata madonge ya chapati kwa size unayotaka wewe, kama ni kubwa ama kidogo kidogo ama size ya kati, utakata tu hivyo unavyopenda wewe. Kwa hapo yale mafuta yalikuwa yamebaki nikawa napaka kwenye mkono ili unga usinitie sana. Kwa utatengeneza tu shape hivyo kama unavyotengeneza madonge ya chapati. Kwa utakuwa unatengeneza tu hivyo madonge, kisha shape yako imekaa round tu vizuri, alafu na panga kwenye sufuria yako. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii please usiache ku like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kuniachia kwenye comment yako hapo chini na kuniambia wewe huwa unapika skonzi kwa namna gani, ama kama ni mara yako ya kwanza na umependa recipe hii, pia niache comment yako hapo chini. Pia usiache kushare na marafiki zako.
Na kama uja subscribe, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata ujumbe mfupi kila ninapoweka video mpya hapa YouTube. Kwa utaendelea kutengeneza madonge yako tu hivyo vizuri mpaka utakapomaliza unga wako wote. Kwa utatengeneza hivyo. Baada ya hapo sasa utaacha madonge yako, utafunikia madonge yako yaumuke, na baada ya kuumuka sasa utaweka kwenye moto. Kama unatumia mkaa, weka tu mkaa mdogo mdogo juu na chini. Mimi hapo nitatumia oven, nimetumia moto wa 180 kwa dakika 30. Moto wa juu na chini. Kwa baada ya dakika 30 skonzi zangu zikawa ziko tayari kama mnavyoziona, zimeiva vizuri, zimetoka na rangi nzuri. Baada ya kuzitoa tu kwenye moto, kama uko unatumia mkaa ama oven, baada tu ya kutumia kuzitoa kwenye moto, utazipaka mafuta kama hivyo mnavyoona hapo kwenye video. Hakikisha unazipaka zote mafuta vizuri, yani zote zinapata mafuta vizuri. Na baada ya hapo sasa utatafuta mfuniko ambao haupitishi hewa, alafu utazifunika. Yani hakikisha mfuniko umebana vizuri. Na baada ya hapo zikishapoa, skonzi zako zitatoka tu laini vizuri. Ila hakikisha unafunika na mfuniko ambao hautoi hewa. Kama mnavyoziona ni laini sana, ukibonyeza zinarudi zenyewe kama za dukani. Yani ni laini sana, pembeni zimeiva vizuri. Juu zimeiva vizuri, ni laini sana. Hapo nitakata niwaonyeshe jinsi zilivyo laini. Unaona ukiminya hazinati kama ugali, zimechambuka vizuri. Mpaka kufikia hapa guys ndio mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama wewe ni mgeni hapa, please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Pia usiache ku like kama umependa. Usiache kuniachia comment yako hapo chini kama ni mara yako ya kwanza na umependa recipe hii. Pia usiache kuniachia comment yako hapo chini kama unapendelea kupika skonzi kwa namna ipi. Usiache pia kuniachia comment yako hapo chini. Pia usiache kushare na wenzio. Until next video, I love you guys. Bye bye.